أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ربي لا أريد سواه. نغار حمد يوم نيزي مغو إكاو ندي مغو وحاتو نتوتاها ولكر توتاها إتو تيناي. الحمد لله ربي لا أريد سواه. هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ Ye harimwe dunia ino, no ule mengu uno. Ngabo mungu wasate na ito tindaye buwatukufu. Atairu sabahahu. Zenyuni gizo jumwa uvumbuwa mnyezi mungu zehamba subhanallah. Walwashu majadahu. Ye zinyama, zembe, zembuzi, nezasaya gizo jumwa utosifu mnyezi mungu zehamba jalla jalalullah. Walwashu majadahu. والموج كبره يمالوجا غبارني يبهريلا يمالوجا نغايو جموتو تكوزا منيزي مungu يهامبا الله أكبر مungu مبولي والموج كبره والحوت ناجاه زنفي زبوا سنزيلو غبارني زهن رو مرزكي هنداني مهما جيالا زيلي الحوت ناجاه Ngizo jumoto para mnyezi mguze hamba ya Allah. Ruhimidiye mariziki urinikao. Honti ni mwebahari inu. Ritona mvu. Ritona hazi. Shangoto urinika mariziki homa jini hunure hino. Walhutu najahu. Wanamlu tahta summi sukuri kadasahu. Zenyantu. For me. Honti ni mwemawe. Honti ni mwelefu. Ritona karti ya banki. Ritona metro wala tre na mvure na ratahe mariziki na mnyezi mgungo tori ruzukiye mariziki yao. Mnyezi mgungo tori ni ke mariziki yao. Honti ni mwemawe. Subhanallah. Honti ni mwelewe mruabira unru nyansu. Ya wala halanda. Ya wala halendri. Ya marihalanda. Ngejumo to shukura mnyezi mgue mariziki ya mninkawo. Wanamlu tahta summi suhuri kadasahu. Wanahlu. Yahtifu hamden fi khalayahu. Zenyantu gizo jumu tukuza mungu nane zenyoshi. Allah Allah. Wanahlu nane zenyosi bazo nyoshi abeyi. Gizo jumu tuhimidi ya mungu. Yazinika ya ilmu. Yazinika wa ujuzi. Yazinika teknoloji ya ushinda. Yende ya tahemba hindu njema yale. Yajia fanya njizi. Wanadamu wadole njizi. Allah. Wanahlu yahtifu hamdan fi khalayahu. Zenyosh. Ze abeyi. Gizo jumoto himida mguzamba alhamdulillah. We warinike ilmu. No ujuzi. Mriende ya kenti harimwa mri. Yati kenti walona jisi. Nyoshi. Kajaparo kenti vahanu walona jisi. Jame. Kuna uona nyoshi. Yaja kenti banguzi. Shonra. Arenge na jisi. Jame. Kuna uona nyoshi. Enda kenti na jisi ya namisi. Ya mwanadamu. Jame. Awi enda kenti mbenru ya wola ya woda. Kutopa roona. Uone nyoshi enda kenti mbenru ya wola. Jame. Mnyezi mungu msomesa. Hainika ilmu. Ido kenti vahanu walonje mabasi. Mkunde ambaru mkuran. Thumma kuli. Min kulli thamarati. Thumma suluki. Wasuluki. Subula robika. Dhulula. Mungu hamba timsomesa ya nyoshi. Timnika ilmu. Simwambia utikenti bahanu walo najis. So kanti bahanu walo raha. Kanti furaha. Ukenti raha. Ukenti mirunda. Ukenti njizi. Urenge bahanu walo raha. Marunda. Wana mafluiri. Renga njema njema. Utanga nyezi njema. Zabarindi. Haukanga mwanzo wende wado fanya nyoshi. Wanadamu waje wanwe nyoshi iyo. Waje wanwe njizi. Ijo kufanyi wane nyoshi. Nga mwanzo bonyoshi. Ufanye njizi. Wanadamu waje wadonwe njizi iyo ike. Dalao, haizo ntonza ukenti mba hindrinu nkawonai. Subhanallah, yonde mana bukawo, wanahlu yahtifu hamdan fi khalayahu. Wanahlu yahtifu hamdan fi khalayahu. Zenyoshi ngizo jumoto vumbu wa mnyezi mungu, na ushukuri ya mnyezi mungu, na uhimidi ya mnyezi mungu. Wanahlu yahtifu hamdan fi khalayahu. Wanasu yasunahu jagharan fayasturuhu
لكم والعبد ينسى وربي ليس ينساه شمسكيني سوى نادم رلون عكيلي رلون انفو نوجوزي نفهامي Mnyezi Mungu yari umba yari nika ankli yari tukuza wanasu yasunahu jaharan. Shou wanada Mungu ujumoto timbanai na kufuru. Subhanallah. La ilaha illallah. Si wanada Mungu yari tungua, yari tukuza, yari nikazi ankili, ngasi ujumoto timbanai. Ngasi ujumoto fanya madhambi. Ngasi ujumoto fanya kufuru. Ngasi ujumoto asu Mnyezi Mungu. Wanasu yasunahu jaharan fayazdoruhum. Wala abidu yansa. Mwanada myaudi waza zinji adala adala diwaza. Warabbi laisa yansahu. Shamnyezi Mungu yeka japarodi waza mwanada. Watukufu yevolinga ijuhawo. Ngejuhawo hauhimidi ya Mnyezi Mungu. Ikawondo ya rjeli ya rilo wa Islam. Ngari mshukuri ya Mnyezi Mungu. Ya rjeli ya raamini Mnyezi Mungu. Ya Rabbal alamin. Mnyezi Mungu rinikeza khairi. Leo mwezi 18 ya huo mwezi wa Ramadhan. Di uzweti ya mjur. Di muadwe Ramadhan. Mnyezi Mungu rinike bahati njema. Mnyezi Mungu rinike maisha mema. Mnyezi Mungu rinike unono. Uri nike bahati watukufu wa khiri wa iman yevolinga ijuka ujuha basa narandise rijuse voli Mnyezi Mungu narinike maisha mema Mnyezi Mungu narinike bahati njema Mnyezi Mungu yarinike bahati njema rasirowana Mnyezi Mungu ya Ramadhani nyitukufu inu irinike za khiri urinike za baraka watukufu wa khiri ngarjusa wa yevoli o wakatinda unuo rimambia nukana ze khabari za hile kume la mwiso la homwezi wa Ramadhan ngazi johandisa yemer kre ikawo nde mwezi 20 ya mwezi wa Ramadhani iyo ndo usiku urujoka hadisa hueleza ze habari za hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani le 10 dernier jour ya mtume hakufanyaje o anrosha mtume wakufanyaje eza bidirifanye ngojo isha sekre zinji hata ngojodo na magshi deze sekre za heze ntukume za mwiso za homwezi wa Ramadhan nizo anrosha mtume wakufanya nizo mtume akufanya nezabi dirifanye harimaze dijur za mwiso za hee Ramadhan neze sekre za heze ntukume izo ni namna zambi nguzi kukaya ni malaike namna wakukaya ni arudhuye namna kukaya le dis dernier jour ya kwa yohandisa mwezi 20 naam yohandisa rangunde mwezi 20 ikaundosi kumtume ya buwa yemaka ikaungejoka ndi merkredi, rujoka utuwa yifate ya haja ya huo wanri kao, ngarujo watolea hile zina kula Mungu Mnyezi Mungu wanike ze haja za hao. Watukufu wa khiri yevoli sangeju hao, risarito wefati ya. Fundi lewanga sindababi utijolate hurenge segondi. Zighabari nda zinu. Baada mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya buwa yemaka. Baada mtume ya buwa yemaka. Ya towa ye diskur. Baada mtume sallallahu sallama ya buwa ye maka. Ya khutubili ya le toifa jana rawane diskur mtume ya fanya. O silamu saurenge mvu maka. O wa maka wandiso silimu. Wala madina zi khabaringizu. Ezala wanadazi. Ngabo zala wanadeba. Enda zibi bufundi. Naritieze sentuiri. Umji wa maka. Usirikulewa, uzingiziwa, ni majeshi, watimu 30,000 makafir, wazingiza ye maka, kareje kubaleza lawana, ye maka kena urengwa ni Muhammad inonroa, kari na uba nafasi zinrongo zinu, ye maka nge jumulu wawo, ye maka nge tambazi wawo, raulo maka, ra Muhammad, ruwalo yao, ya latifu. Mtume habala majeshi wangabi wakubwe maka 10,000. Owasa wasili mungo wangabi 2,000. Wawangabi 12,000. 12,000 deva 30,000. 30,000 walona ze kalite za silaha. Wazingiza omji wa maka. Eya watendi ya ndovi. Ye komanda hawa ndovi. Kama kini ujue. Daye volinge juu hao. Mkodo nziro ya mbwao. Huna inu. Ya baje Hunain ya Qur'ani ndeleza Hunain kamrejezole kalima he yohe itona ntruda hu na nuni ya fataha huna na ye ya sukuni Hunain na nuni tena Hunain
Iyo ndiyo nkodo yambwa Hunain ye Qur'an ingelezao umsanifu nele deba ilo harimaze habari zini watukufu haina mruna tiye sentuiri yatuwa hiya tiye sentuiri na beze itiye yatuwa hiya partaje edarasa na beze ya partaje mnyezi mngu ya mnike unono na maisha mema na bahati njema haukale unga bu sakre exceptional haina mwanada munga mzu ya zijue haina munga mzu ya zishie ikawushindu partaje edarasa leo haku haina mahala hui partaje haku mnyezi mngu na hunike maisha mema ya hunike unono ya hunike bahati njema ya hujaili ukena mo ufunge Ramadhani za saa tena tinda inu basi sha ufunge zijao na zijao na zijao Mwenyezi Mungu ajalie upartaje darasa ya hunike maisha mema ya hunike bahati njema Mwenyezi Mungu ya hutukuze duniani na akhira Mwenyezi Mungu ajalie ukene bahati njema duniani na akhira udone hahaondro Mwenyezi Mungu ajalie usiku ujo kahufa uparele shahada Mwenyezi Mungu ajalie ya uhifadhi neza adhabu za kabrin Mwenyezi Mungu ajalie ukejirani wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mbeboni Mwenyezi Mungu ajalie ukuharimwe listi ya mwando wajuka majirani ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama watukufu yevoli sange juhao yofatiha special rakautolea uwanrikao wajuka upartaje ila darasa watukufu abasayinu ngarjonjia ze khabari randise kartuta haarimleti zeni wakati tikanzani zime ze telefoni zini ikao mihanza niweze tena nizizime watukufu wa kheri wa baraka ngarjobeza rendelei abasaini Bismillahirrahmanirrahim yevoli na ijuhe bufundi yevoli sange juhao rahane jajusa yevoli bofu tujurubani sati njari mwedarasa owa madina mtume asatowe diskurze nrongo za hisa owa madina wambia mtume na mshie raha wa mji wa Maka koja zingizi wa mwezi wa Ramadhani raha wa mji wa Maka weja sirkleo wanru wa Madina wambia mtume Muhammad ya ukana ya Rasulallah gasina demandiri tahao mtume amba kabati tapu na mdemandiri shi wamba wewa Maka ndo hanyu wazalo abu mtume hanyu Maka huja hubuwa ye Maka hubuwe ya Al-Kaaba hutowe masanamu ye Maka isangiyo alhamdulillah zinongo njema wa islamu waje wa haji zinongo pia ngizo normali ye da'wa ngendelea uislamu sawene ya Maka zinongo ritaha usi wa Madina karna ureje Madina watinawe bumtume utijodi wa zimbabeyo mbabeyo kama kini bumtume karna ureje Madina watinawe hondo hanyo Maka usawuja hubuwe Maka emrumshe wakanae Maka Khadija hakuanza humanza hafu huja huonele kabrila ngare jo dungana reje Madina hulola Aisha ngare jo ko haomaka Aisha uhaomaka Abubakar Siddiq uhaomaka Umar bin Khattab uhaomaka ngare zijua Abdurrahman bin Auf uhaomaka Aisha uhaomaka sha wojo ridunga ureje Madina imakazi ya haho Madina bumtume babia ngatuju imakazi ya santri ya haho Madina mtume haba na ham kabati tabu tizalwa Maka hizo kweli Madina nyinde mwanirenga mwanlahiki wakati nadungwa Maka naone hatsi hindu na fuliwabwe na deziwa naone hamrutina maana Maka miuyanza mtume ngolezo Maka miuyanza tena mihanza Maka homjini nazaliwa hulo ya Al-Kaaba miuanza shanti na ujua ni mrenzini ni wanru mwanrenga wakati watabu mwanlahiki wakati watabu mwaninka nyumba wakati watabu mwanikabahanu wakati watabu tena ujua ni mrenzini naridunga ningarju reje Madina ima kazinga juka Madina mdoni waonanyi wa Madina bamnanza mninusuru mnisutene wakati wahezetabu nadungwa Maka na kautabishiwa nyinde mwanrenga mwanlahiki mwanika nyumba mwanikabahanu na kaulala na kauyenshi mwanimilia hamfu na mali lewa usilamu watukuha lewa zeda raja za haja mgu ya mtukuza yani kautume na daraja tina humrantini na ambiabu ngiteshe lao hatuba uhatu Maka na mso baki Maka no narudunga nirenzatu Madina narenzatu Madina hondi honjo ukaya hondi hwe makazi ikanga mjo Maka nga mjo ni heji basi Allahu Akbar fundi endeleze sekre ikanga mjo Maka nga mjo ni heji bahi Allahu Akbar ngujo ya heji basi
Bof endelea rione za habari zake Hunain. Endelea rione za sekre mtume ajoka uzitoa. Shahakika mtume Muhammad ya ujua njima ya rendo. Mtume Muhammad ya ujua njima ya rendo watu kufu. Bofu njia, sama mjiyo harumede basha mtume ujua njima ya rendo. Mtume Muhammad ya mru ujua njima ya rendo. Yeka diwaza mre mrenda njima. Yeka diwaza mru ya mrenda njima. Jame. Ye hutukuza, haunika daraja za maajabu. Ye kadi wazamre mrenda njema, subhanallah. Hatuha wa maka ya zalo, habati na ujwani baki maka. Duhulo ya Al-Kaaba, bamjua kangi wa Al-Kaaba. Wacha singo jende wa solar mwa Izo ajiri na utukufu nga mjua. Undo hulo sofa na maru nga mjua. Shama dinado wa nrengo wakati watabu na shida mwadungo nreje madina. Imesha mwa basa mtunde na baki madina. Hata kanga mwendo maka na heji bahi. Shama mwa madina. Subhanallah al-Azim. Mtume Muhammad, enga wenda kukuja waona. Kujabu mtume Muhammad wa wanete bailo dunia ni baan. Ikamru halola. Halola. Hakunrumana mshe hamrenge harimu atabu na shida na matabisho na tabu na sufransi na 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 torturansi. Torturansi au torture mnumujua torturansi na na tabu na mashaka. Ikamrume hajamana hajawa mnariali hajawa utushe ze ero hajawa gari na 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 unjia harimu magari. Ngutu ambani lawe urende. I'm a dumb genie. Mjini nda, na lolo mjini. Yewa imru mshewa, yewa heze tabu neze sufransi. Ah, wila wakati wa. Wa hindi, wa passage. Passage. We kujinjema, warendo. We kushindi wajua njema, warendo. Mru ya hau ya wonaze tabu zao ya subiria mokalboshi. Ishi ya mtume Muhammad. Ndoha ya zalo maka. Zaba do mjini. Njahara kati do mjini hanyo. Rambilo ranzo mji. Rahanando. Rana mtume Muhammad. Rana mtume Muhammad. Ngabadunga mbari mtume mba mimbala dina hatha khaso. Shaka jaka ufumbua mji wa maka. Tujukaza mtume ndabu. Mimbala dina hatha asa. Haka ufumbua ya yonzi ya kamili. Haka uombila yonzi. Haumbila wa ummati kamili alafata baladina. Yani densi hae ya zali wapia. Yopia. Ramaka, ramadina. Yopia mimbaladina hatha haso. Hatia pia. Yibaladina kufumbulo hasa. Yopia ni yodensi ya midensi kamili. Shawati mjimzima. Yoramaka, ramadina. Pia densi kamili. Mkanabara. Na mtume haumbila wa ummati kamili. Ayuzo mnyezi mguna rauni. Fundi. Ngarjunji ya basa rendele. Shatikanzani mwele zenukana. Zenrungu hizo hakika. Ngazi sikitishawa. Tena, ngazi umau omuri, tibasi ngazi itunzao omuri, tibasi ngazi to wawu yani mwanada mwe imani, hata mruka tu ye konfiansi nga ila wawu. Ye konfiansi ila wawu. Wanru watu ujwa njema, warendwa. Wanru watu ujwa njema, warendwa. Mrutu ujwa njema ya rendwa. No, mrutu ujwa njema ya rendwa, subhanallah. Yani yukawe yewe jamana na watorambia watawe wende omijini hawa wende wa renge mroaji wa mwone sezera. Wende wa mwone sevaluari. Alafume mgoni mwetabu yukusikitisha. Do wadingu amba ukana mgondo yafa nyaada omijini hawa. Alafuo yeka jastahiki nyaada. Uya wanaze tabu nawe. Bofu kunjaru mwevoli. Badiba nga maru mwevoli darase saijusa. Yevoli juha. Nga suharu mweze kabari. Omjiwa madina ngojoko sirikilewa basa. Ngarjoka ndaru mwanko doya mbo Hunain. Omjiwa madina usawu sirikilewa. Shamu anzo nambio kamu tumebo ya buwe maka. Shahaishi liyano wanruwa madina. Haba ntina humranzi. Ntina uba kima kaba hundo hato mjuo. Hundi hona azalo. Hundi hona mzadzangu ya puha. Hundi hona mbebangu ya puha. Hundo hulo ya likaba. Hundo hulo jau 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 mjuo. Shamjo mdunga ninyuwa madina na rejei madina. Mjuo nabaki madina. Mdo ni wono. Rata siraji. Aba hamge ntukuza ni kadaraja. Nsu mranzi ni njimwa nanza mwanrenga. Ukana nsoja ni baki maka. Na mbaki mina njini mwanjulia. Mwajwaze tabu za hangu neza shida za hangu. Nabaki mina njini. Aba hamge ntukuza mdoni wono. Subhanallah. Yudi mana na kanza ni mwambie ni buwa tukufu. Mkerat. Bangiri sawo. Ngiri sawo. Yo aib. Yo aib. Mwisha mtu me example njema. Yani eba nuwa yuloda yuna yuka jastahiki. Mwadu wafanya ada wena. Mpakada mwumjini hanyi. Badiba nungojojo umru ya la mbajini ya fanyi mashuhuli ya na mru ya la mahame. Badiba nungojo ya la washili ya ujo hafanya mashuhuli da ya na mru ya la itzandaya au mabavu manraja au mbonku. Badiba nungojo ya la maore ya ujo hafanya mashuhuli ya na mru ya la moroni.
Ha? Yala angazija, badiba ni mriala mzuwani ya ujuafanya mashuhuli, ya ina mriala mwali, ya kutumbali ya waheda wa mwanesa ya eze jamazao, neze fami mjini, mkono baraka, ya kutuangise fami yaho mwaka waili. Ya kutuangise ze fami mwaka waili. Ya fami enzi mekamru mshahumu mmaore, ikamru mshahumu mzuwani, ikamru mshemu mwali, wenda homjini hanyo mahame, au mbajini, au iwashili, wenda wangisa, wambia wa mji. Uka nyinyi famia hangu yomru aju na mrenge mru msheba wa imu mwale au mumzuwana umaore. Nyinyi ndemnyi mprepare wana mumili ya bibi harusi. Alafu ya famia.